kudanganywa na mtu, I'm telling the truth, even the president knows. Kwamba today akiamuka vibaya sema mtu akwende kabisa. Iliko. And nothing will happen. Hii dunia itasimama, itaendelea tu. That is the reality. Pelekwa kwa meza na watu yako. Usichepeleke huko vile unapelekwa. Utasema mimi leta ile watu 1200 wa excellency, kama singeleta hawa Raila angeshinda wewe. Sasa wewe unakuwa rewarded kwa kupeleka wabukuzu 200 kwa kikapu ya president. Alafu nakuja kutuambia now we are in government. Which government? Nonsense. Which government? Which government? Ukipelekwa na watu, you can say you are in government. Sindio? Mtu kama kashagwa saa hii alienda na shares. Ndio anaambianga watu tuko na shares. Yeye anaweza kuzwa na mtu kweli? Hawezi. Hata President Ruto kata alikuwa deputy president. Alizumbana na Uhuru sana. Zenye mnajua? Akaambiwa natanga-tanga, unafanya nini? Alifutwa hapo. Hapo na watu yake. Na hawa wetu, huyo wetu vile ako kule mbele, hapo na nani hapa nyuma? It's just alone. Sasa akisikia kuna kiongozi mwingine kutoka kwa jamii anataka kuongea hivi, ndonusa hakuna tu anataka kutafutia mambo mengine. Let me tell you, and this is the reality. You can never be the president of this republic kama una watu yako ambao wanakushikilia. Hawezi. My friend, hiyo ni uongo yako kabisa. Lazima ukue na watu wanakushikilia kwanza, then you can go ahead. Sasa nyinyi waje tuseme watu waseme mimi ni mkabila tu but I'm not a tribalist. Waluya, you are number 2 in Kenya. Saa hizi jamii wa Kikuyu wamejipanga, wamekuwa president mara mbili. They're planning for 2032. Jamii wa Kalenjin wamekuwa mara mbili, si ndio? Sasa tumesimama na Waluo, imekuwa tu matatizo kidogo inakuja naenda hivi. Si ndio? Sasa wakati Raila anasema anaenda African Union Commission, si ndio? Watu wanaanza kuangalia Kalonzo bwana. Nyinyi mko wapi? Wanaache. Where are you? Wakati mnaambiwa mko namba 3 bwana, mko wapi? Na waje niwaambie, mimi I want to tell you the truth. Kama kura yenu ni ya kujaza jazia watu wengine, wakati mmejaza hivi na mtu anapata, hata hapa Tanzania mnaona mlijazia watu wengine, wako wapi? Wakati wanatafuta kura wanapenda nyinyi sana, hata wengine wanaongea kibukuzu. Lakini akichaguliwa anaenda kwa lugha ya mama yake huko. So watu yangu, mimi haya niwaambie, wako Nairobi kwa mama. Iko siku unajua huyu mtu anaitwa, mtu ambaye anaitwa Musa. Unajua Musa? Musa alichaguliwa na Mwenyezi Mungu kutoa watu Misri kwenda wapi? Kutoka Canaan kwenda Misri ni kama kutoka hapa kwenda Mombasa. Tumeelewana? Lakini wana wa Israeli walichukua miaka 40. Walikuwa tu wanazunguka tu hapo. Wanazunguka tu hapo. Musa hakuona Canaan. Ama aliona? Lakini alienda akapanda kwa mlima moja kula, akasema hata kama sitafika Canaan nimefanya nini? Nimeona. Wewe Wetangula, iko mlima atapanda aone Canaan?